Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo ndani ya Diko tunapika kababu ama kebabs. Ni recipe ya kama dakika 30 unakuwa umeshapika na kuserve. Tunaanza na kipisi kimoja cha mkate ambacho tutakiwekea maji kiasi, just maji ya kutosha tu kidogo kuilowesha. Tukihakikisha umeloa mkate wetu, tutaukamua na kutoa yale maji yote ambayo tumeweka. Mimi sipendi mkate sana. Kama wewe unapenda unaweza kutumia hata vipisi viwili. Kwa mimi kimoja kimetosha. Tutaendelea kwa kuweka nyama iliyosagwa nusu kilo katika bakuli safi. Tutaweka kijiko cha chai cha kitunguu saumu pamoja na kijiko cha chai cha tangawizi. Tunaendelea kwa kuweka kitunguu maji nusu kidogo. Tutaweka na kitunguu majani nusu ambacho nimekata vipisi vidogo vidogo. Tutanyunyuzia na nusu limao kubwa, na hii limao itaipa kababu zetu zile ule uchatu fulani. Tunaolea ule mpaka maji yanajaa mdomoni. Tutaendelea kwa kuweka paprika kijiko cha chai, pilipili manga ama pilipili mtama au black pepper nusu kijiko cha chai. Tutaweka chives zilizokaushwa kijiko cha chai. Tutaweka kitunguu saumu kilichokaushwa nusu kijiko cha chai. Tutaendelea pia kwa kuweka white pepper ama pilipili nyeupe nusu kijiko cha chai. Tunaendelea kwa kuweka kungu ama nutmeg robo kijiko cha chai. Tutaweka sasa ule mkate wetu ambao tuliuloweka kwenye maji. Tutaweka chumvi nusu kijiko cha chai, alafu tutamalizia kwa kuweka yai. Na hili yai hapa litatusaidia nyama zetu na viungo viweze kushikana vyote kwa pamoja. Kwa tutachanganya haraka. Usichanganye muda mrefu bila nyama yako kababu zako zitakuwa ngumu. Kwa hiyo at this point tunaendelea kuchanganya faster. Hapa kama mnavyoona tuko tayari kuanza kushape kababu zetu. Tutachukua tray safi ama sahani kama hauna tray na tutaanza kushape. Hapa nimechukua tu size ya kijiko cha kula ama kijiko cha kusevia chakula kidogo, na nitazishape kama oval. Duara fulani hivi refu. Unaona kama mayai yanavyokuaga au zile kababu unazonuaga pale unaponuaga kababu vile vile. Kwa hiyo mimi natengeneza ndogo ndogo, na hizi zitatosha kulisha watu 4 hivi. Wao 5 wa kujibana. Unajua budget. Anyway, kama hivi mnavyoona nimeshape kababu, tumepata kababu zetu kama 10 zinatosha. Tuendelee na kukaanga. Kwenye kikaangio chako utaweka mafuta ya kutosha kufunika kababu zako nusu. Mimi hapa nimetumia kikombe kimoja na nusu. Hichi nusu kombe kwa nimeweka 3. Kwa hiyo wewe utaangalia chombo chako alafu utapiga mahesabu, sawa Moto hapa tunatumia moto wa kati. Tutayapa mafuta yetu muda kidogo yapate moto. Unaweza ukazunguka hapo kidogo kupoteza muda, lakini usikae mbali. Mafuta yakipata moto tutaweka kababu zetu. Kuwa makini kuzipa nafasi. Mimi hapa nitapika trip 2 kama mnavyoona. Hatuzibanishi kwa sababu zinaweza zikatupa shida kwenye kugeuza na zikanatana. Baada ya dakika zangu kama 2 nageuza kama mnavyoona. Taratibu, na inabidi kidogo kuzihandle with care sije zikakuvunjikia alafu ikawa balaa. Sawa? Taratibu, hatuna haraka. Moto wa kati na wakumbusha, sawa Bila hivyo utaivisha nje kupikia moto mkubwa alafu ndani ule nyama mbichi. Kwa taratibu na wabembeleza hawa warembo. Tutaziacha kababu zetu ziive tena kwa dakika 2 upande huu mwingine. Na baada ya dakika 2 tutaenda kutoa. Kababu zetu ziko tayari kwa kuserve na kula. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau ku like, comment na kushare. See you next time.